Licha ya kushutumiwa na kuondolewa mamlakani na viongozi wakuu wa kanisa la Methodist, humu nchini askofu kiongozi wa kanisa hilo anayekabiliwa na utata Joseph Ntombura amesisitiza kuwa yungali mamlakani na kuwataja watu waliojaribu kuingia kwenye ofisi yake kimabavu kuwa wahalifu. Ntombura amesema madai ya baadhi ya viongozi wa kanisa hilo kwamba ameuza mali ya kanisa hayana msingi, akiongeza kwamba lazima utaratibu uliowekwa uzingatiwe. Constitutionally and procedurally, I am still in the office because what has been done is not fair and it's a coup d'etat that is not acceptable in terms of the world. They have used a lot of falsehood. Some of these people are capable of doing anything. I mean, they are leopards in sheep's skin.